Baba la Baba. Amani iwe nawe popote pale ulipo nchini Tanzania, nchi yenye amani na furaha na upendo. Nipende kusalimu na kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi leo tena tunakuwa na uwezo wa kusimama pamoja ili tuweze kurindima na kusonga mbele zaidi. Moja kwa moja sauti unaisikia ni ya DJ Reki mtukufu mfalme burudani, nazidi kukonka zidi na hodha kulikweli. Hello. Mambo yanakwenda vipi? Wanasema kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame, lakini pia wanasema kwamba likimkutapele tafuta mkunaji. Hatimaye kila kitu kitakwenda kujili kama vile ambavyo watu wengi wanatarajia. Kwa kuwa wanasema mvumilivu hulambivu, hatimaye umevumilia baada ya matangazo leo na kulete bonge moja movie hapa, bonge moja love story, alafu linahusu maisha bablae ni kisanga na kimwenga. Yote hiyo ni kutoka mtukufu mfalme wanaita DJ Reki kama kawaida. Season is safi, wanaita nothing but you, yani hakuna mwingine kama wewe. Tunakuja kuanza majira sanane. Binti mmoja alikuwa anatembea zake barabarani, ana hili wala lile. Lakini ghafla kugeuka nyuma bablae. Hello. Kuna binti mmoja mwingine aligongwa na pikipiki. Ajali mbaya kulikweli. Maskini ya Mungu. Ni mwanzo tu mwa picha mzee baba. Ha. Nikisanga bablae. Nikisanga kulikweli.